kabisa. Tangu alipoondoka nchini tarehe 7 mwezi uliopita, ndio kwa kile kilichotajwa kama ziara ya faragha barani Ulaya. Naam. Zimepita siku 148. Taarifa ya mwisho ya serikali ilisema yupo ziarani nchini Uswizi, lakini haonekani popote hata kwenye picha za ziara. Hofu inatanda nchini Kamerun. Rais mwenye miaka 93, ndio rais mzee kuliko wote duniani kabisa, mwenye miaka 93, aliyeiongoza Kameruni zaidi ya miaka 40. Kwa hakika haonekani alipo. Rais Paul Biya tangu miaka ya 80 mwanzoni alivyoingia madarakani amefanikiwa kuiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu sana, na katika siku za karibuni hasasa kuelekea katika uchaguzi uliomrejesha madarakani katika mazingira yenye kuacha maswali mengi hasasa kwa vyama vya upinzani na asasi za kiraia nchini humo, alionyesha dalili zote ya kwamba kiafya hakuwa katika nafasi nzuri. Lakini ni ugonjwa ule ule ambao mimi nimekuwa nikizungumza katika mataifa yetu kwamba mtu unavyozidi kuwepo kwa muda mrefu ndivyo hofu ya itakuwaje nikiondoka inavyoongezeka. Na hiki ndicho ambacho nafikiri kinamsumbua, kwa sababu kwa umri huo binafsi nilitaraji alitakiwa kusimama, kukaa pembeni katika chama chake, kubakia kama mshauri anayehamasisha na kukuza vijana wa kizazi kipya cha uongozi katika nchi hiyo. Sasa kwa bahati mbaya ndio hivyo, ameendelea kuwepo. Sasa hili la kupotea kwa muda mrefu limekuwa likinasibishwa na nadharia nyingi, baadhi wakiamini kwamba pengine ameshafariki, lakini wako wengine wanaoamini kwamba ni mwendelezo wa matibabu ya siri ambayo yamekuwa akihudhuria hasa katika mataifa ya Ulaya, katika mazingira ambayo yanahusisha gharama kubwa sana, kwa sababu kutokana na namna serikali yake ambavyo imekuwa ikijiendesha na hata familia yake, hasa wapinzani na asasi za kiraia wamekuwa wakimshutumu kutumia fedha nyingi sana kugharimia matibabu yake, wakati mwingine kwa changamoto ambazo wanadai kwamba zingeweza kushughulikiwa hata katika hospitali za kibingwa ndani ya nchi hiyo. Na hili limekuwa changamoto kubwa hata kwa viongozi wengi tu katika bara la Afrika, kwamba licha ya jitihada zinazofanyika katika kuimarisha huduma za afya, elimu na nyinginezo, inapotokea wakahitaji kusomesha watoto wao wanapeleka katika mataifa ya Ulaya. Inapohitajiwa wao watibiwe changamoto mbalimbali za kiafya, wanakwenda katika hospitali za Ulaya na hata Asia. Sasa watu wanauliza kwamba nini maana ya kusema tunaboresha huduma za afya katika mataifa? Ina maana wanaboresha kile ambacho wao hawakioni kama stahiki yao? Nilikuwa nasoma kwenye vyombo vya habari mbalimbali vya Kamerun na wachambuzi wao wanasema tangu uchaguzi umalizike, ni kama Kamerun imesimama. Yani tangu Biya awe rais kwenye uchaguzi uliomalizika, ni kama yeye ndo anafanya shughuli za kwenda Ulaya na kurudi kwa siri, kwenda kurudi, lakini nchi ni kama vitu kutoka kwa rais haviendi. Bila shaka aliwahi kuzungumza Mo Ibrahim ni mtu mashuhuri sana, bilionea mkubwa sana, mkurugenzi wa taasisi ya Mo Ibrahim Foundation. Ndiye aliwahi kuzungumza kwamba 89 years bado una aspire uongozi katika bara la Afrika, ukiamini kwamba kuna mahali unaipeleka nchi. Anauliza, unataka kuipeleka nchi wapi? Kaburini? Miaka 93. Una miaka zaidi ya 90, bado unaamini kwamba una vision ya kuiendeleza nchi. Vision inaipeleka nchi wapi katika umri huo? Kwa hiyo katika mazingira haya unaweza kaona, nakubaliana mimi na kile ambacho wachambuzi wanazungumza kwamba changamoto za sasa za Kamerun zinahitaji fresh mind, kwa sababu zinakuja katika sura mtambuka. Hebu kwa mfano Exaud nikuulize, rais kama Paul Biya kwa umri wa miaka 93 anazielewa changamoto zinazoendana na akili mnemba? Anaelewa changamoto zinazoendana na digital literacy au uelewa wa kidijitali?
anaelewa changamoto ambazo vijana wanakabiliana nazo katika soko la ajira leo hii, ambazo hazifanani na enzi za ujana wake miaka ya 60 na 70 kuelekea 80 alivyoingia madarakani. Maswali kama haya ndiyo ambayo viongozi wetu katika mataifa kama Rwanda, Uganda, Jamhuri ya Kongo na kwingineko, Kameruni pia, wanatakiwa kujiuliza kwamba, na wakishapata majibu sasa ndio waje kwenye ninatakiwa kuendelea kuwepo au kutokuwepo. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kinachoendelea katika mataifa haya yote niliyoyataja hakitofautiani na Kameruni, kwamba mentality ile ya umri wa mtu iliyoko katika Uganda na namna ambavyo mambo yanashughulikiwa ndio unayoona katika Jamhuri ya Kongo, ndio iliyo Kamerun na maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile alichowahi kuzungumza Mo Ibrahim kwamba at that age wewe bado unataka kuipeleka nchi wapi, my brother, my sister? Miaka 93. Hello, unataka kuipeleka nchi wapi? Hayo ni ya Kamerun. Rais wao haonekani siku 48, na sisi tunavyojua protocol za ziara za rais siwaga zinakuwa 2-3 na tukao wamesharejea, ndio na taarifa inatoka siku 48 taifa halina rais. Nimezungumza pale kwenye maelezo kwamba kadri muda unavyokwenda, hofu inavyoongezeka, inakufanya pia kutaka uconcentrate madaraka kwako kwenye kila eneo. Paul Biya, moja kati ya vitu ambavyo amekuwa kilalamikiwa ni hilo la kutaka kwenye kila jambo yeye ndiye awepo, kila kitu akijue, na hili ndilo linalofanya hata ugatuzi wa madaraka katika kipindi ambacho hayupo haufanyiki, kwa sababu katika hali ya kawaida kama ulivyosema kiitifaki, nchi haiwezi kukaa kwa muda mrefu haina kiongozi mkuu, na wakati huo hakuna hata mtu ambaye sasa anasema kwamba huyu hasa ndiye ambaye rais kwa maandishi amemuachia majukumu haya kwa kipindi cha kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Rais Biya hajasema hilo. Kwa hiyo sasa ndio hapo watu wanakuwa na mashaka, na inasababishwa na kwamba ana hofu ya kupinduliwa. Ndio nilikuwa nawaza nikasema, ndio maana nchi nyingi za magharibi sasa hivi pata tu mwanajeshi aliyevurugika kidogo anasema simtanie bana, hii nachukua hii. Kwa Kamerun imeshindikana kwa sababu Biya katika eneo ambalo amekuwa akiweka nguvu sana ni tight control ya jeshi. Walipa fedha nyingi sana, hasa wale viongozi wakubwa zaidi katika jeshi, ili kuhakikisha kwamba loyalty au utii wao ni asilimia 100. Haya bwana, hayo ni pale Kameruni. Tusogee pembeni kidogo pale Senegal, tumalizie na hili la Afrika ambapo chama kipya kimeanzishwa pale Senegal. Hiki ni chama kipya kabisa cha rais, chama cha wazalendo wa jamhuri. Kinaitwa Kirei, chama cha wazalendo wa jamhuri, ambako hiki ni chama cha rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye. Kuanzishwa kwa chama hiki kuna kwenda kuanza upya mtifuano uliopo. Atatoboa. Mimi nimezungumza tangu juzi hizi taarifa zilivyoanza kuonekana. Sasa hivi ndo kakizindua rasmi, sasa kimeanza kazi. Nina mashaka na uwezekano wa Rais Faye kuweza kutoboa muhula mwingine wa urais. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni rais ambaye alikuja madarakani, unaweza kusema kwa huruma ya Sonko ambaye ndiye kama mwalimu wake kisiasa, na alikuja madarakani kupitia PASTEF, chama ambacho tayari sasa mwenyekiti wake ni Sonko, muda mfupi baada ya kufutwa waziri mkuu na Rais Faye. Lakini Sonko huyu ni rais, au tuseme kwa huku kwetu naita spika wa bunge, kwa kule katika mfumo wa mataifa ya Kifaransa wanaita rais wa bunge. Kwa hiyo katika mazingira haya ya kubeba kofia mbili, Sonko ni mtu mwenye ushawishi mkubwa katika chama cha PASTEF ambacho kilimpa uraisi Faye, lakini wakati huo ndiye ambaye alikianzisha chama hicho na akamkaribisha Faye katika chama hicho kipindi akiwa anapambana na kesi zake akiwa mahabusu, akatoa baraka za Faye
kuchaguliwa na kamati kuu ya chama na mkutano mkuu wa chama hicho kuwa mpeperusha bendera wa PASTEF, na hatimaye akaweza kupata urais ambao sasa ndio huu anaoendelea nao. Hofu yangu ni kwamba Kirei ni kwa kiasi gani ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja na miezi kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu mwingine kitaweza kuwashawishi watu wa Senegal ambao ukiangalia kimtazamo kwa siku za karibuni wanaendelea kuwa na hisia za kusimama nyuma ya Sonko, kwa sababu amejaribu kukiita chama cha kizalendo, lakini PASTEF ni chama chenye sura hiyo hiyo, na ambacho ndio kwa sababu ya msingi huu, kwa sababu ya falsafa yake ya kimajumui au uzalendo, ndiyo maana wananchi wa Senegal walikichagua kuongoza serikali ambayo sasa Faye anaiongoza. Kwa hiyo najaribu kufikiria kwamba ni kwa kiasi gani Bwana Faye atajitofautisha kisera na zile sera za PASTEF kiasi cha kufika mahali kuwin mioyo ya wa Senegali kuweza kumchagua kwa muhula mwingine na kukipiga chini chama cha Bwana Sonko ambacho ndo kinaonekana kuwa na nguvu na kimsingi ndicho kilicho madarakani licha ya mgogoro huu baina ya mafahari hawa wa kisiasa katika siku za karibuni. Kusema kweli, mamia wafuasi walihudhuria hafla hiyo ya uzinduzi. Wakati huo Rais Sonko ambaye ni rais wa bunge alikuwa akihutubia wafuasi wake umbali wa kilomita 100 maili 62. Kwa hiyo ni kaupinzani fulani kanaendelea. Sisi tusubiri tu tuone kama chama kitajizolea wanachama, ataungwa mkono Bwana Faye. Ni swala la muda pengine, kwa sababu ni rais yuko katika nafasi ya kuweza kuhonga fedha ziko katika mikono yake. Kwa hiyo unajua katika bara la Afrika lolote linawezekana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba licha ya chama kuwa kipya lakini katika uzinduzi wake mamia wamejitokeza. Sasa wamejitokeza kwa sababu ya kumpenda kweli Faye au kulikuwa na motisha nyingine ya fedha, vitisho? Maana unajua katika bara la Afrika watu wanaweza kahudhuria mikutano ya kisiasa kwa vitisho. Hasa kwa vyama hivi vyama tawala. Lakini pia watu wanaweza kahudhuria mikutano yake kwa sababu ya fedha.